Hey, what's up my people? It's your boy again here, Steve. And today kuna wase wangu hapa, you guys. As you can see, kuna msi wangu hapa even. Tampatia time wa jintroduce. Kuna msi mgini hapa hivi pia jintroduce. And before I forget, if you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly subscribe. For the returning subscribers, thanks so much. So today, nimetafuta wase wangu hapa hivi. Maybe mshe iwaona, this guy here, this is the Rasta man. Jio amekuwa mkorona ama ni aje, amejifunga kilemba ama ni aje. So yeye ataji introduce. Pia kuna ube shitangu hapa hivi, I think ni time yake ya kwanza maybe kutoka kwa video zangu. Pia atapiga introduction hapo tukiranga. So bro, uko aje? Mimi niko sawa. So kindly face the camera and then introduce yourself. Ongea na tuna sauti bro. Mimi I've nothing to say but I'm okay. Hii si mara yangu ya kwanza kuonekana kwa video zako. Hebu wakumshe jina. Mimi najitanga tu Rasta, jina yangu nyingine tu ni yangu. Na mbona umeamua like kujifunga kilemba? Today nimeamua tu nijifunge hiyo kama babu boshandi tu. So kuna this guy, another guy here. Bro, naomba tu face camera kwa hivyo Yeah. Introduction hapo kwa jina. Mimi naitwa Kenny Jonia. Famous mimi najulikana kama Champion Boy. Champion Boy. Yeah, mtaani tu. Ushaitokea kwa video zangu mimi sio first time. Yeah, lakini si first time. Lakini last year huko. Okay, sawa. Bila ku waste time hapa hivi. Guys, I think nikuonesha walezia, we are talking about relationship issues, ndio? Mambo ya mapenzi hapa hivi, ndio? Najua before no like bro. Are you dating? Me personally, miss date, bro. I think you know what happened to me, ndio? Yeah. Yeah, so una date ama date bro? Season I'm not dating but I'm not too much concerned about it. Ivo. Yeah. Champion Boy, are you dating? For now nimefinya pause. I'm not dating. Umefinya pause. Yeah. Hiyo utanieleza bro. Bro nikakuuliza why are you not too concerned about it? Like una date lakini you are not into that so much. Unajua sasa hivi tumbuza mambo ya love. Yeah. Love ni scam. Hakuna kitu kama upendo. Naweza nika support you bro, jeni shape it here. Bro, just imagine, nilikuwa nkataro. Unacheck bro, yeah? I invested. Kwa mtu then badaye, mzaka kuja kuniruka bro. Like, saa ile shida, ile maisha nakasa hii, ni ya mtu. But mi usema hivi, so nungi ikitusha isha, mwenye alifanya hivyo ni msamea. Ini story yani sipendi kuongelea sana, ona. Lakini isha kuwa, so haifanya niongelea vitu isha pita, but zili nifunza lesson, no check bro. So bro, like, maybe naweza nikakuuliza, what happened that ukajipata like, ona ile full concern kwa maybe relationship, what happened to you? Please, just face the camera then explain. If you talk more about love, kwa nini mimi sina ile too much concern about it? Yeah. I have a lot of friends. Nimeona venye amekuwa akifanyiwa na madem zao. Then ukiona vya layers hiyo unasema angajua vimeundwa. Yeah. Kwa hivyo ama mazako kinyolewa chako kitie maji. Kwa hivyo the same issues zenye zinafanya watu waachane. Yeah. Maybe the guy or the girl. Yeah. Lakini mostly, hizo vitu mingi unaonanga zinatangwa na madem. So, okay, if I may ask you, like what happened to you, maybe you could date, then ikabidi, maybe, because you chof, kitu kai, what happened? Like, just a face camera, then you tell my fans you. Ile kitu lifanya mini poteze too much concern and love. What happened? Exactly, ni mitandao. Mitandao. So, tukuna maybe juu ya simu. Walikuwa na kuchit, maybe ulichukua simu yake kupata nini. Yeah. Then, like after kupata hivyo, what happened? Like ulifanya nini maybe kitu kaya? Mwenye mimi siwezi piga mtu ama kumuua juu ya scam ya upendo. Yeah. There are a lot of girls loitering around everywhere. Kuhu siwezi kuua ama kukupiga juu, unless ya kuua at the moment. Kuhu there is no, I can do you nothing. So, okay, let me ask you. After that, like muliachana, muli break up. Yeah, tuliachana. So, the person now you are currently dating. Sio huyo mwenye ni kwa. Sio huyo sasa. What up bro? Umesema you single? No, single at the moment. What happened? Just tell us bro. Story yangu ni fine. Angalia tu camera bro. Sana, tricky. What happened? Unaweza pata story yangu iko complicated juu. Ni mtu nilikuwa napenda you see. Ile kweli. Ile mapenzi unaona. And then she betrayed me. So. Na mse mwingine? Yeah.
na so ina maana like maybe umsemgila kwa na do kuliko ama alikuwa not really alikuwa mromani kuliko ama not really what happened yeah mimi sikuona pesa hapo eh. Yeah ile kitu ni boa hapo it's like sijui ude malipima ni nini hata si yetu unaweza sema ni jamaa ameweza ama nini kitu ni bo tu unapata demo mwenyewe alikuwa anaka sub B so yeah B. Yeah and then yeah. It came a time napata yeah. Simu anapigwa na jamaa and then I used to question about this guy unaona alikuwa anakuambiaje yeah sasa the moment nimeshinda kumuulizia who is this every day anakukola na call yeah shit yeah and then, I'm feeling to cry man yeah you see sana kauliza every day mimi nauliza huyu ni nani alikuwa anakuambia yeye ni nani unasikia ni jina bestie ndo inatembea bestie yeah. Lazima kukuwa na ma good nights good yeah. mornings yeah, yeah. calls every time alafu ukiuliza ni bestie okay let me ask you bro huyo demo wako alikuwa amko mnakaa pamoja si ndio yeah so ulikuwa unampatia ile total attention ama alikuwa ngaji unajua full attention unamtake care una provide and then you know she was my fiance yeah so the way I was treating the girl yeah I was then ilikuwa nimefika ile ligi ya to a point nataka kumoa you see and then yani ni story na audio bro unaona venye unaweza invest kwa manzi yako ile total investment juu unataka kumoa lakini Kenya lilipa back she paid me with betrayal so the last day kuachana naye ile completely like was there much drama ama kulienda much drama ingetokea juu mimi ni ule mtu zangu zikishika so nisha naweza fanya anything but I thank God hiyo siku react because niliona what's this juu ni kitu unbelievable hiyo siku hata nilishindwa what this hii nini naona yeah pause. And then guys hapo mnaona hapo mambo imechemka hapa guys maybe in the comment section guys you can just leave your maybe your advice there you are saying huyu ni msanii anataka advice bro si ndio so guys please kindly in the comment sections guys you can just leave your opinion there guys because hapa mambo manzee jana wadogo hapo wanakapitia bana yeah, manzee kwanza boy chat sasa yako ameko kwa kona amesukuma mapenzi sana msukuma kwa kona unaona yeah so nikuuliza bro when they call like ulikapitia kuniliko maybe kind of mimi nimepitia more than you I can say that because ukiangalia mimi sasa inafaa nikuwe na shamba zangu nimenunua nimeinvest kwa dem hata sasa inafaa nikuwe na drive yeah. Na dem sasa yako wapi I don't know the whereabouts of that guy yeah hiyo ilisha hiyo story yeah bro acha nikwambie kitu kulingana na my past experience bro mimi nikapitia already hiyo story yote nisha sawa so chenye nikwambie bro just move on yeah already say you have the experience you have the experience now yeah ni experience like you know after the breakup yeah. I don't rush to move to move on no yeah. Sometimes you need time unajua uko na zile ma depressions kitu kama hizo all you need is time take rest and take everything easy yeah. At the moment si hata kupigilia ku date so for the time being like ukiat ku date kidogo I'm not even next year hey bro so like bado yuko kidonda bado hujahil eh mazee nasikia yani hata story na dating saa hii venye jamaa anakuambia hapa it's like kind of scam unaona so dating saa hii kwa kocha imekuwa trick sana yeah so bro let me ask you the last man here like maybe just give an advice to the youth outside there bro vile maybe about relationship kitu kama hiyo one advice tu wase wenye wana deep pale nje like maybe was put more trust unajua sasa mimi naweza sema to get a loyal girl it will take a lot of years so hata kusoma biblia kama kuna ma loyal girls at the moment hata kusoma biblia Adam na Hawa at the end of it Hawa ndo alibetray nani Adam tukakuwa sisi wote ndisi yeah ni sinners yeah kwa hivyo wanasema anga in every success there must be a girl yeah lakini hiyo ni uongo hiyo just so ni ongeza the reality yeah nasema lakini most of the times wakati kuna failures women do play hiyo failures I'll give you an example how much were you paying for your girl kama bus fare wakati alikuwa anakuvisit mimi hata si sema bro mimi nilikuwa sinofia sinu kuna jioni kwa Qatar nilikuwa natumia demo wangu dogo no I invest nini sasa nitakupa example sasa hizi ndio demo naweza kuwa natoka maybe Kayole wewe uko mahali kama pipeline na ukimagine vizuri kutoka Kayole mpaka pipeline ni like ikienda sana ni chwani ikienda sana ni chwani
lakini mtu hawezi afford bana utatumia mtu 200 si ndio atakuja kwa nyumba yako na wakati kurudi hiyo fare haikubaki ya kurudi atahitaji 200 nyingine si ndio then akiingia kwa nyumba atahitaji nini vitu kama keki soda pizza yani unamspoil what if nini analeta kwako nini analeta kwako kwanza sina hata kifunga kwa kama kuna sio kama kuna kuna anakuja naye mwenyewe tu you are paying for the service ndio what if what if I say tunafanya prostitution sisi ni malaya yani hiyo ni malaya okay let me ask you bro kama demo wako same example demo wako anaishika yola na unaishi pipe si ndio does it mean that kutoka kayola hadi hapo ni donga ngapi that box si ndio sema hivyo so unaweza afford that box kufika hapo si ndio wewe unaweza advise msee adate dem bro kulingana na hapa hapana unajua no really either is or no mimi hapana uwezi si ndio hapana what about you bro chairman boy so bien boy hapa naweza sema at the moment tafuta asking chick ni wote mnaweza share life life si unitegemea mimi I was born just as like you are born si tu mimi nimezaliwa na malaika I was not to be born with money kwani wewe mbona wewe kama una pesa mimi nitatoa wapi so kuna instance with that girl loot you back unaona so sasa kuna instance like unaweza pata dem ni mrembo na kutambulia mbaya una check bro like bado unaweza avoid hapana hiyo kuna dem yuko job unaona bado na kutambulia sana na kwa willing like akusupport maybe kwa ile maybe ile kitu tunafanya na kuna ule dem mwingine like tuseme si mrembo sana but ako hasa unaweza prefer yupi waje nikwambie maumbile ama sura usiangalie sana okay. If I owe you 1000 shillings I need 1000 shillings back we should share emotions financials even and devices lakini si eti mimi nikikupesha zangu tukikuja kwangu tukifanya mambo za kitandani advice zangu zimepotea hivyo au sawa bro ikoje at the moment two people mwenye aliko hasa na mkulunga kwa hasa mimi natambua slim chick so hey mzee jana mzee umejiamulia bana so mtaki story na ati wewe ni mrembo alafu hiyo urembo acha ikae tuongee tu kweli beauty side tunasema beauty is for free kila mtu ni mrembo kila dem side girl dem side ni beauty ni mtu beauty safanyaje bro guys hapa mambo imechemka hapa guys eh so guys make sure kama bado just subscribe guys please subscribe so bro nikataka kufanya hivi ataka office camera pale hivyo kuna boy yako pale mtaani mwanzee ako na dem super ameweza anangana juu chini hapo hivyo anavest kwa dem unaweza mwandivisa aje like okay una dem anangana aridhishe dem wake asimwache unaona au dem yuko waso mwanzee unaona like unaweza mwandivisa aje CMS case story yangu obvious uchalia anafaa kimbia cha udem at the moment yani don't strain kama dem pia anaelewa kama dem anaelewa si ati lazima wachane kama dem anaelewa pia anaweza msupport kwanza biashara anze kwa hustle lakini si ati alikuwa anamprovidea kila kitu mimi sasa hivi kikosa kuna dem ukimwambia sina so atakwambia wewe tuachane hakuna vile tunaweza pendekana tuachane juu hiyo so hakuna na kama hakuna haitakuwa iko sasa hivi mavijana wengi ni jobless ukiangalia life saa hii ni very hard. Hakuna venye saa hii even your mom, si ndio? Anataka sukari kutoka kwako. Reality, si ndio? Akitaka sukari kutoka kwako, will you feel yani mimi siwezi tambua demo yangu more than my parents in short. Siwezi. So let me ask you bro. Vile mimi niapenia, nitoka kama nikakataa, si ndio? Nikaacha demo yangu hapo hivyo. So nikao niko hapo hivyo, niko huko na mtumia do, si ndio? Like then at long last I can disappoint so. Sikoiwa. So bro, sana nataka wewe mwenyewe, si ndio? Sasa hii upate like uende majuu. Tuseme tu ghafla upate hasa. Bali nimejaza green card. Nimejaza green card. So fanyaje bro? Ukienda huko utaacha na ude mwako ama bado utamwamini naye akiwa hapa Kenya? Utamwamini? Kitu naweza sema distance at the moment distance hizi mambo na long distance relationship they are not working. So not working. Do this, Please bro. Utacha naye, si ndio? The moment mimi nimepanda tu kwa ndege. Hiyo story imeisha. Imeisha hivyo. So utamwambia tu aje sote ama maji kuna mademo. Maji kuna mademo. Sasa. Unajua huni ingililia hapo.
it is not a show off. Yeah. Again, let me say, say no, it. Yeah. Let me say it. Yeah. To be clear yeah. to the people. Yeah. My girl has been outside Kenya yeah. for almost a year. Yeah. Real story. Yeah. Then, yeah. for the things, you know, I'm dating, but I'm not in such too much concern about it. Yeah. Lakini mwenye niko na yeye siwezi mu deny yeah, yeah. why she was out yeah. na mimi kama mwanaume unless nikupate yeah. si hata mtu aniambie ulikuwa na fulani hiyo ni nani sense yeah, yeah. Wewe sitatambua unaona sasa akiwa out mimi yeah. nilikuwa huko si ndio yeah. when she was out yeah. she had all concern about me yeah. na we have been communicating. She is now in Kenya. Mm-hmm. We are now together again. Mm-hmm. Then the process is how to come back again and ni tukupalilia ama tukupalilia hiyo upendo tena and know what next. Yeah. Bado leo uwezi mpeleka kwa nyumba hivi hivi juu mtu ametoka mahali ingine, wewe ulikuwa mahali ingine. Sisi tunasema ni jua love kwa nini ujui kama uko bado uko na wapenzi wengine sasa bro. So bro mimi na chini naweza kwambia all the best. Sasa all the best. Mm-hmm. So guys vile nimewa show guys kama uko na msupa pale kwa mtaani guys make sure msupa wako mnasaidiana. Unacheki like akileta kitu kwa meza una kitu kwa meza hiyo ile kulingana wote kulingana ile economy yenye iko saa hii. Na kama kusaidii yeah. Let she pay the love. Hivyo hivyo. Apei tu akupee tu upendo. Sieti si lazima yani yako na pesa. Okay, lakini asitegemee kupata kama una pizza asikupee deki ya pizza. Wewe strain kama tuko na ugali yeah, kule ugali. Yeah, yeah. Kama ugali hakuna boga, tunaweza jua venye boga itapatika. Sawa. So guys, thank you so much for tuning in. Let's meet next time. Thank you so much.